Wakazi kutoka eneo la North Rift wamekerwa na mikakati inayotumiwa na kikosi cha usalama ili kupambana na ujambazi katika maeneo ya wafugaji. Haya yanajiri baada ya ujambazi, wizi wa mifugo na mashambulizi ya kulipiza kisasi kuzuka upya katika eneo tata la kiusalama la Kerio Valley, tukio la hivi punde likiwa kuuliwa kwa wanawake wawili wiki jana katika kijiji cha Kases, eneo la Ombolion, kaunti ya Pokot Magharibi, na watu wanaoshukiwa kuwa wajambazi kutoka mpaka wa Turkana. Watu sita wameuawa katika eneo la North Rift katika muda wa wiki moja iliyopita, huku wawili wakiuawa katika kaunti za Pokot Magharibi, Baringo na Elgeyo Marakwet. Sasa aliyekuwa gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo anaitaka serikali ya kitaifa kubadilisha mikakati na kutumia mazungumzo katika kupambana na visa hivyo. Lonyangapuo anasema kwamba serikali inafaa kutekeleza upokonyaji silaha kwa njia ya amani miongoni mwa mikakati mingine ya kuhakikisha usalama unaimarishwa eneo hilo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Kwa karibu wiki moja sasa kumekuwa na mzozo kwa hapo boda ya West Pokot na Turkana, na naona kama watu wamekuna wa mauaji yalifanyika sana. Nimeambiwa kuna hata wamama walikuwa wanatengeneza gold yao, hii mambo ya alluvial gold inapatikananga boda ya West Pokot na Turkana, waliuawa kinyama, shooting wakawawa. Mahali pengine pia nikasikia wakaenda kufanya retaliation, Wapokot wakaenda kuua watu tu innocent njiani wakienda, hata kwa sababu wanalipisha wale wanaua wamama, kwa sababu wamama waliuawa. So ningeomba kabisa Minister ya Internal Security, Minister ya Defense, security lineup na wanasiasa wahusika, wale wako uongozi saa hii na wale hata hawako. Mara mingi unapanguza machozi, sema pengine ni wao viongozi, wana point fingers wa viongozi wa Pokot, ya Turkana, ya Marakwet, ya Karmojong Uganda hapa, haisaidii. Let's craft a solution around that. Na quick win, toa silaha kwa mikono ya raia. Period.